Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA, napita nao since day one ndani ya masala yote ya burudani. By the way, leo tupo maeneo ya UON. Hii sehemu inaitwa Klabu 101, kuja hapa kwa ajili ya kukula. Unajua hivi vyakula vya mama ntilie, vyakula vya mtaani. But anyways, the main thing ambayo nimekuja kufanya ni kupiga story na mwanangu wa nguvu, anaitwa Bwoy. Huyu ni mwana ambaye ni msanii, ni mwana ambaye anafanya vizuri sana, ni mwana ambaye anajituma, lakini kitu ambacho kinigusa au kitu ambacho kilispark reaction yangu ni kwamba niliona kwamba huyu mwana kama vipi anafanana na Aslay sana. Nimekuja hapa kupiga story na Bwoy, muweze kumfahamu look like wa Aslay, tupige naye story, tuzungumze naye mawili matatu hivi. Unaona akifanana na Aslay? Hebu achia comment yako hapo, uniambie kwamba anafanana na Aslay ama una feel kwamba hafanani na Aslay. Vipi Bwoy, unakuaje? Kwa salama, good to see you. Wana wanakuambiaga unafanana na Aslay? Sana bro, sana. Yani ni kitu ambacho nimeambiwa sana, mpaka mamangu mzazi ashaniambia unafanana huyu jamaa sana. So hata naenda sehemu zingine, watu wananiomba selfie nini nini. Kifika pale hivyo, unajua watu wakiniona tu appearance kwanza, najua tu ni Aslay. Akishaniona najua hii ni hela. Sasa kama mimi ni kidogo Aslay hivi kidogo, ndo maana ningekuwa na gari nini hela ningepita plus pale nisimame tu hivi, naweza jazo mati sana. Lakini so nafananishwa sana bro, sana na Aslay. Sana. Na how do you feel ukiona kwamba unafananishwa na Aslay? Nafurahia sana kwa sababu pia mimi nafanya muziki kama wao, kama vile yeye anafanya. Kwa hivyo you feel kwamba wananionaje hao? Hapana, nafurahia bro kwa sababu najua kifananishwa na kitu kizuri. Mtu ambaye anafanya kitu mzuri kwa industry, una feel amazing sana. Na umenijuza kwamba kuna mtu ashaye kuuliza kama wewe ni brother wa Aslay. Nishaulizwa sana hiyo swali. Ila unachukulia tu poa. Anyways, tu poa bro. Mtu ambaye hamjui Bwoy, Bwoy ni nani? Bwoy, Bwoy official ni msanii, anafanya love song, sema tu bongo kwa mfano. Anafanya bongo, na nimekuwa kwa industry kwa muda pia. Na uko kwenye secular ama gospel? Nafanya secular. Fanya gospel, I mean secular. Secular. Mapenzi. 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 Bongo bongo hivi. Bongo bongo. Hebu tupe mistari miwili mitatu ndio mtu ambaye anakutazama aaminie kwamba kweli tunapiga story na msanii. Okay. Etu kwangu namba moja, moyo wangu likungoja, apendo lako limenoga, usisikize za mashoga, japo wakisema umeniroga, ila wambie nipo soba, kwako usiwaze kunitenga. I wanna see you every single day, single day, ndani ya moyo wangu. Yo. Bana, niko naye Bwoy official, nimekuomba tu achie comment yako niambie kama unahisi kama kweli huyu mwana anafanana na Aslay. For me, nahisi kwamba anafanana na Aslay. Bwoy, what's your story? Umetokea maeneo gani? Mimi natokea maeneo ya Western. Nimetokea maeneo ya Western, Bungoma County. Bungoma County. Na safari ilianza muziki, ndio nikakuja hadi naye. Safari muziki ilianzia huko. Safari ya muziki ilianzia Western, kipindi kile niko shule. Zamani sana. So nilikuwa naandika, lakini kwa mara ya kwanza tu ku step studio nilikuwa 2014. Yeah, record ngoma ya kwanza imekuwa 2014. Alafu nikisikia vibe lako kama lina ubongo bongo, Mombasa ni Mombasa, ushaishi Mombasa kweli? Ushaishi Mombasa bro, Miritini nimekaa. Nimekaa kule muda miaka mitatu. Miaka mitatu kwa sababu yangu alikuwa anafanya huko kazi. So nilikuwa naenda kumuona, nashinda naye huko. Jua alikuwa mtu wa anaenda Rwanda, Kenya. Alikuwa na trailer. Lakini TZ hajawahi kufika. Na yeye babako TZ hajawahi kufika, kwa sababu nataka kupiga hesabu isije kama kweli wewe ni ndugu ya Aslay na ujui. Wenda bro, unajua mambo pia mengine. Huwezi ukajua. Huwezi ukajua. Wenda kwa sababu unajua mimi sina wazazi saizi. Oh, pole bro. Nilimpoteza mamangu na babangu miaka 10 iliyopita. So siwezi kuwa 100% sure. Huwezi ukajua kama siwezi kujua kama mimi ndugu yako. Wenda mimi ndugu yake, so siko 100% sure kwa sababu watu ambao wangeniambia ndo hawako saizi. Hawako saizi. Na ukatoka Mombasa ukaja Nairobi? Nikatoka Mombasa nikuja Nairobi kwa mwanangu, so nikachili fresh, nikaanza hustles zangu kwa sababu muziki pia huko alikuwa ananiambia Mombasa wasanii wengi bro wanaimba sana. So try kuja Nairobi kidogo ufanye vitu pia. Western pia kuna wasanii ambao wanaimba sana wengi sana. So nikaona at least nikuje karibu. Na vile nilikuja nika learn vitu mingi sana kwa muziki, vitu ambazo nilikuwa sizijui. Producer nikakutana na tofauti tofauti, ndio maana nikafanya muziki pia mzuri ambao mtu akiusikia atasema muziki umekoma. Na sasa hivi wewe, licha kwamba wewe ni msanii, unapiga hustle gani? Bro, mimi ninapiga hustle ya
kuchora makucha, kuunda makucha, madem, nini, mimi sema beauty vipi. Eh, mambo ya rembo nini na nini. Rembo ndo nikipata aso kidogo nafanya pia muziki. Yeah. Na umesema kwamba wewe unaimba love songs. Ningependa kujua inspiration yako ya muziki ambao unafanya inatokana na nini? Inatokana na vitu ambavyo umepitia wewe kwenye mapenzi au imetokana pengine na vitu ambavyo unaona watu wakipitia kwenye mapenzi au what is your inspiration? Baadhi ya vitu ni vitu ambavyo nimepitia mwenyewe. Na vitu vingine ni vitu ambavyo watu wanazipitia. So ni kitu ambacho watu wengi wamepitia. So nikiimba ni kama na pay inspiration nini ya. So ni hivyo. Mbali na hela na kusema kwamba kupata hela ya kufanya video, kupata kufanya audio inakuwa ngumu sana kwa upcoming upcoming artist. Ningependa kufahamu mbali na hiyo, ni changamoto gani nyingine ambayo una feel kwamba wewe unaipitia sana kama upcoming artist? Ni upande wa video bro. Kwa sababu audio saa zingine producer anasema bro unaimba sana, kuja record audio kama moja hivi ndio kuzawadi video jipange. So upande wa video nimekuwa na changamoto mingi sana, kama saizi na ngoma kama tatu kali na video ndo sijapata. Unajua kwa mziki pia unahitaji kushikiliwa na baadhi ya watu. Ukishikiliwa mwisho siku utaenda mbali, kwa sababu mziki inataka ile effort mingi zaidi. Video sana watu wanaangalia siku hizi, watu wanataka vitu tofauti. So kwa video inanikula kichwa sana bro, kwa sababu sina hela. Hela napata pia kidogo, naelewa pia maisha ndio. Nimekupata. Hivi ushawahi kumdanganyaga demu kwamba wewe ni Aslay afu akaingia box? Ishanipitia bro. Ishanipitia sana. Ishanipitia. So unajua pale kwenye Facebook nimeweka picha yangu. Kuna picha ambayo nimepiga tu pose kama Aslay kabisa. Hata ukiangalia kwenye DP yangu. Nimetulia tu kama mwanangu Aslay. So kuna mademo ana inbox. So ukimtatisha wakati tunakutana, expression yake anajua huyu jamani Aslay. Unaona likes zipo, picha pia napiga pamba sana mwanangu saa zingine. Unajua msanii pia ni mwangaliko. So nafanya hivyo. Hivi ndio vimempitia sana. So nakutanaga na mtu saa zingine mpaka naona aibu mwe. Shangaa Aslay vipi unanipeleka ghetto alafu mwenyewe unatembea tu mbaba. Nakupata. Na ungewahi kupata fursa ya kupatana na Aslay ungemwambia nini? Huyu mwanangu unajua namtambua sana bro. Yaani sijui, yaani nikiweza pata uwezo tu kukutana na yeye. Mimi naweza taka kufanya naye kazi kwa sababu mwenyewe pia msanii bro. Naweza tupenda tu nifanye naye kazi kwa sababu mwenyewe pia anaimba. Na project ambayo umeachia hivi karibuni, nimeona project yako inaitwa Hawa, alafu kuna nyingine latest inaitwaje? Usiondoke. Usiondoke inaongelea nini kwa mtu ambaye hajaiona? Usiondoke ni ngoma ambayo umekuwa kwa mahusiano na mtu. So wakati umekuwa kwa mahusiano, kuna baadhi ya vitu ambavyo unavilaka. Kama hela, maisha ndio hiyo pia. So unapata huyo demu. Ameamua kuondoka kwa sababu mabeshte zake wanapiga epi kila siku, yeye amefungiwa ndani, alafu mwenyewe mrembo. So anaona anajiwest. Ndio maana naamua kwenda, ndio maana nikaimba, nikapanga hiyo mistari, nikaona acha hito usiondoke. Ni kitu kishakutokea? Ni kitu kishakutokea pia bro, unajua wasanii ndio hivyo, ni kawaida. Okay, tumekuwa tukipiga story na B-boy official, mwana ambaye anafanana sana na Aslay. Nikuambia achie comment yako, niambie kama una feel kwamba kweli anafanana na Aslay, afu nitakuwa naweka link ya ngoma zake, ya channel yake, na pia namba yake ya simu. Naomba msho love, naomba msho support wanangu wa nguvu, wanangu wa mbavuni. Ebana, naomba tu muingie pale kwenye comment section ya video zake, mwambie kwamba nyinyi ni team Ali, team presenter Ali, nyinyi ni watu wangu wa nguvu na nimewatuma kwa ajili ya kushow love. Naomba zungumze na shabiki yako au mtu yote ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, just talk to him. Kwa mtu ambaye anatazama mara ya kwanza, nitaweza kumwambia ani support sana. Kwa sababu najiamini kama msanii na nafanya kazi nzuri, ani support sana. Na wazidi kutarajia kazi inakuja nzuri. Kabisa. Wakini support na nitafanya kazi nzuri na bidii. Wa subscribe kwa my YouTube channel pa B-boy official. Yeah, nimepiga story na mwanangu wa nguvu anaitwa B-boy official. Asante sana kwa kuwa miongoni mwa wana pia wa nguvu ambao since day one una show live love kwa kutazama, kulike, kucomment, na cha muhimu kabisa unakuomba tu usubscribe. Bana, mimi naitwa presenter Ali, your entertainment PA, mtu wako nguvu. I'll see you in the next video.